despots must fall. This is General Miguna Miguna speaking to you from exile. Tunakuja kulianza picha letu tuseme kama hii shasha. It cannot be done, should not be the language of a leader. Yes, General! Alarm. Kuna kikosi cha mikora. Mikora ni kumaanisha hapa basi. Despot. Be disciplined, organized, mobilize. Cheki. We chief, avande tusipoacha huyu apite, unajua ataplock kila mtu tu na kutukana kila mtu. Si wana kuingilia kwa wingi. Kwa hivyo itabidi wachunge sana tena zaidi. Itabidi wachunge sana tena zaidi. Maybe if you come back home, Miguna, you can go through the court system. How did I get myself from Kenya, Jeff? Why? Ni kubaya huku sasa. How long do you plan to fight this fight? As long as it takes. I am not worried about time. I'm not worried about the threats. I'm not worried about the force. I'm not boring. I don't have a part of the force. I'm not boring. Of course, where the fuck about the way I see your chagwa? Ndiye huyu. Wamemkamata sasa ni tena kama hiyo. I'm not going anywhere. Wewe kizungu yako mingi utaachia tu, utaonasikia? Mweke hapo. The captain cannot fly. Who are you to give orders? Kwenda huko. Wachana, wachana, wachana na yeye. Why? Captain cannot fly. Inda. Wa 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 wa. Kufuata. Kufuata sasa. Chaki. Wa la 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 la. Kuinahitaji na training za hali ya juu zaidi za kininja. I'm a tough cookie. You are a tough push me around. Santa sana. But let me ask you, Jeff. There was a time you were arrested and you squealed and cried like a baby. Oi! Chef, wacha kucheka. Wacha nitini na hii mapusi bwana. Kaanza kubishana sasa. Cheki. Did you actually go to university? Chunga sana. Of course. Check what? Geyu, UN, wote nimepiga tia guys. Did you do a dissertation? Pamoja. Of course! Security Engineering 101. What was the name of your dissertation? Santa sana. Nimeenda Kalahari, Sahara, na Turkana na Namibia Desert. I'm debating with people okay, who are not at my level. Viva! Roging. Ona chua mimi niko na safety belt, black belt, na purple belt, wewe. General, uje mana sema nini? The man spoke a lot but said absolutely nothing. What? The man is ambiguous, general, and empty. Positivisha. He called himself a punda, a dog, and a man with a sling. Maridadi. Be disciplined, organized, mobilized, viva! Santa. Chef, unaona hiyo mtu ananiita punda. You know, I don't know why you're just beating around the bush. Ndipo jamaa yetu alitoa plan, cheki yako na wewe, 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 bas. So we're beating around the bush, Jeff. Bishina mark cheki, naona bishina ro picture tu. Jeff, don't joke around with me. I'm not joking around with you, Miguna, and I wouldn't, but I would ask you this. Mwisho, mwisho. Shini wako mansurata. Aitu per rank lady. Rank of room. Endapo. Na ikiwa hapa basi ni stara moja tena mara